Watetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Mombasa wameungana na wenzao duniani kuadhimisha siku ya utetezi wa haki za kibinadamu hii leo. Akizungumza kwenye hafla hiyo eneo la Changamwe, mwenyekiti wa kikundi cha kazi cha kituo cha haki za kijamii Simon Kazungu amesema kuwa siku hii ni ya mafunzo na ya kuwaeleza wakazi kuhusu haki zao, huku akisema kuwa mwaka huu anajivunia vitu vingi. As we celebrate Human Rights Day, we are also going to give legal advice or legal aid kwa wale wakazi wa eneo hili. Kwa hivyo leo tuko hapa as we speak, already kuna mawakili wako ndani ya hall, kuna cases ambazo wameanza kuzinakili. Wakati huo huo, kiongozi wa wasichana katika kituo cha haki Leila Abdalla amesema kuwa mwaka huu umekuwa na changamoto kutokana na ugonjwa wa corona. Aidha ameitaka serikali kuzingatia haki za wafanyikazi wake. Tumeona kwamba mwaka huu umekuwa mwaka mmoja ambao hautasaulika katika maisha yetu. Imekuwa mwaka mmoja imewapa kama sisi watetezi kazi ngumu sana, haswa haswa serikali kuweza kuingilia ama kuweza kupuuzilia mbali masala ya corona, ambapo tunajua corona is real, corona inaua watu, na hivi sasa hivi tunavyoongea madaktari hawana salary. Hili ni jambo la kusikitisha. Hata hivyo wamelalamikia swala la wenzao kudhulumiwa wakati wa maandamano. Afisa wa majibu ya haraka katika shirika la Haki Afrika Mathias Shipeta amesema kuwa utetezi wa haki utakuwepo wakati wowote hata msimu huu wa corona, huku akitaka serikali kuheshimu haki zao. Kusema ukweli, mwaka huu tumekuwa na shida sana, hata tunapoenda katika maandamano tumekuwa tukishikwa, na ukiangalia mara nyingi ni tunashikwa kwa masuala ya COVID-19 regulations. Kwa hivyo limitations in terms of our rights zimekuwa mingi. Kwa hivyo kwetu ni kuomba ya kwamba human rights ni human rights. It doesn't matter tuko katika corona ama tuko katika janga lolote, lazima human rights zikuwe maintained. Nikiripotia runinga ya Tawala, jina langu ni Swabra Salim.